tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Kisasi, ukiwa ni msimu wa pili. Mtunzi anaitwa Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Alexi pamoja na mpenzi wake Dina walikuwa wameelekea kwenye kituo cha watoto yatima kilichokuwa kimepata maafa, kwa lengo la kutoa msaada, kwa sababu Dina ndio alikuwa amelelewa pale miaka mingi zaidi ya 10. Walishangaa kumuona John pia alikuwa anakuja pale kwa ajili ya kuleta msaada. John alikuwa anajua kwamba kumbe hiki kituo ndicho ambacho alichomterekezea mdogo wake Lina hapa na kulelewa. Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Sita ni kama utakuwa unanikumbuka mama, kwa sababu huko niona, lakini mimi nakukumbuka vizuri kwa sababu nilikuona. Joni alikuwa anazungumza vile na kumwasha mwana mama huyo njia panda. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kile ambacho Joni alikuwa anamaanisha. Hata Dina naye alikuwa njia panda, sielewi kabisa chochote ambacho Joni alikuwa anamaanisha. Karibu sana ofisini kwangu, kanieleze vizuri jamani. Wote karibu ni ofisini kwangu tukazungumza mawili matatu na tupeane hata chai. Sister Matrida alizungumza vile. Alexi, Dina pamoja na Joni na yeye mwenyewe wote walielekea ofisini taratibu. Joni alikuwa mbele na sister huyo, na huko Alexi alikuwa na Dina wanaongoza, na tu nyuma yao kulikuwa na masista wengine walikuwa wanazungumza. Ni wewe Alexi ndio aliyomwelekeza Joni hapa ama? Hapana, sijamuita mbona wala sijazungumza na chochote kuhusu maafa yaliyotokea huku. Hata mimi mwenyewe nashangaa kweli kweli namkuta hapa tu. Unadanganya Alexi. Kwa nini sasa mimi nakudanganya Dina? Lakini naishi kuna kitu naye pia anafuatilia. Kwa sababu kuna historia yake alishowahi kunisimulia, huenda yuko hapa kwa ajili ya kumtafuta mtu wa muhimu sana kwake aliyempoteza miaka mingi iliyopita. Mtu gani huyo? Dina aliuliza vile, na Alexi akaigiza mkono wake kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake na akatoa diary ndogo. Ni story ndefu kidogo ambayo John alishowahi kunisimulia. Lakini kuna kitu nimekiandika humu. Alimonyesha diary Dina ambayo alishukua na kisha kuifungua kuitazama. Katika upande mwingine tena ndani ya jumba la mzee Mambo, Markusi kijana pekee wa kiume wa familia hiyo, alikuwa bustanini amekaa tu kwenye kiti cha magurudumu manne. Alikuwa amejawa na mawazo mengi kulikweli kichwani mwake. Alikuwa na hasira iliyochanganyikana na uchungu, na huku mkono wake walikuwa ameshika bastora ndogo ambayo hii alikuwa anaipapasa papasa tu. Najua kabisa kwamba kwa hali ambayo nilikuwa nayo hautonipenda tena Lucy. Lakini na mimi sintokubali uwe na mtu mwingine tena. Ni heri nikuondoe duniani na mimi niondoke kabisa, sio mbaya. Nitajiondoa pia duniani. Tukakutane huko mbinguni tu kwa sababu sina faida tena kuendelea kuishi. Na hakuna ambaye atakayenipenda tena kwa hali yangu kama hii ambayo niko nayo. Alikuwa anazungumza vile kimoyo moyo Markusi, na huko midomo yake ilikuwa inatikisika tikisika na kutetemeka kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo. Alikuwa anafanana kabisa na baba yake mzee Mambo kimatendo. Markusi, mwanangu, chakula tayari. Mara akasikia sauti ya mama yake nyuma, haraka haraka akaificha bastora ndogo kiunoni na kisha kujiweka sawa. Mama yake huyo akaja na kumwekea sahani ya ndizi, nyama pamoja na juisi ya matunda kwenye kijimeza ambacho hiki kilikuwa kimetengenezwa kabisa kwenye kibaisikeli chake hicho cha matairi, kikifunguka na kujifunga chenyewe. Nimeshiba mama, leo sijisikii kabisa kula. Hatuli tu kwa sababu tumejisikia kula, lakini tunakula kwa sababu ya njaa, kwa sababu matumbo yetu yako wazi. Ngoja nikulishe mwanangu, mama yake alimwambia vile kijana huyo ambaye alitikisa kichwa na kuanza kulishwa na mama yake. Mama, abe mwanangu, niambie, natamani kuelekea kanisani leo nikamshukuru Mungu kwa uhai alionipatia, kwa sababu kwa ajali kama hii alionikuta yamkini ningepoteza maisha, ingekuwa ni habari nyingine kabisa leo. Markusi, unasema? Mbona umeshtuka sana mama? Nimeshtuka kwa sababu sijawahi kukuona ukienda kanisani mwanangu hata siku moja tangu ulipotimiza miaka 15. Ulipoanza ujana wako na ujanja wako, hujawahi kabisa kuelekea kanisani.
Na sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 imepita hujawahi kukanyaga kanisani. Kwa nini nisistuke mara baada ya wewe kuzungumza hivyo leo? Watu hubadilika mama, kutokana na mazingira na mambo tunayoyapitia. Koje basi nijiandae mwanangu, tuende na kupeleke mwanangu. Hapana mama, nataka kuelekea mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo wanayo utakwenda vipi mwenyewe? Nitakwenda tu na dereva mama. Kuna kanisa moja pale juu. Ila wewe na mimi na baba tutaenda pamoja kanisani kwako wiki ijayo. Sawa basi, wacha nizungumze na dereva hapa kupeleke. Na ni jambo rahisi sana mwanangu kumkumbuka Mungu. Mama yake alizungumza pale na huko alikuwa anamuita dereva. Ni jambo lahiri kabisa mama. Samahani kabisa kwa ile ambalo nataka kulifanya ingawa litawaumiza. Marukusi alizungumza tu kimoyomoyo mara baada mama yake kuondoka. Na huko alikuwa anachomwa bastola hiyo ambayo ilikuwa haina risansi, akaanza kuziweka risansi haraka haraka. Johnny pamoja na Alex bila kumsahau Dina, wote waliingia kwenye ofisi ya Sister Matrida ambaye huyo ni sister mkuu na mlezi wa kituo hicho cha watoto yatima ambacho Dina alilelewa alipokuwa mdogo mpaka alipokuwa mtu mzima. Walikaribishwa chai ya maziwa kwa mikate na soseji za nyama, na huko jioni bado alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza Sister Matrida. Alikuwa anahitaji kujua kuhusu hatima ya mdogo wake Lina, lakini pia alikuwa anajiona aibu atakapomweleza sister huyo atamchukulia vipi na masista wengine watamchukulia vipi kwa kitendo chake alichokifanya miaka hiyo, eti kumtupia mdogo wake mwenyewe kwenye gari na kisha yeye kuondoka zake. Walipomaliza kunywa chai ofisini, walitoka nje na kuwasalimia watoto, wakawagawia zawadi na kupiga na upicha mbalimbali. Na huko mafundi ambao John alikuwa amewaagiza walianza kazi ya kukarabati majengo ya kituo hicho pale pale yaliyoharibiwa na moto. Zilikuwa zinatumika zaidi ya shilingi milioni 10 taslimu za Tanzania. Kwa John hazikuwa ni pesa nyingi. Kijana huyo ambaye sasa alikuwa anajiweza kipesa, pesa zake zilikuwa ni siri kweli kweli. Hata akaunti yake ilikuwa ni siri, sio rahisi kuigundua ama kuipata. Alexi pamoja na Dina waliaga na kutaka kuondoka mapema. Lakini jioni akazukazuka kwamba bado yupo, alikuwa anasimamia ukarabati wa majengo mpaka usiku utakapokamilika. Ndipo na yeye atarejea nyumbani. Ikabidi tu sasa Dina pamoja na Alexi nao washinde pale pale kumsubiria jioni, ambaye huyo alikuwa anawatazama tu mafundi na kusimamia kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo sasa alipoona Alexi pamoja na Dina wako bize bize tu, ilibidi sasa alifanye lengo lake ambalo ndilo lilikuwa limembakisha aendelee kuwepo hapa kituoni. Aliingia ofisini kwa Sister Matrida kimya kimya, ambaye huyu alikuwa anawekaweka vitu mafaili yake vizuri pale ofisini ili kusudi aingie kanisani kwa ajili ya ibada ya jioni. Jioni alibisha hodi akaruhusiwa kuingia na kumkuta mwanamama huyo alikuwa kwenye harakati za kutoka pale ofisini. Samani sana mama. Bila samahani mwanangu, ulitaka kusemaje? Nilikuwa naomba tuzungumze kidogo mama. Yawe kidogo kweli, maana ninaenda ibadani sasa hivi, ama tuzungumze baadaye baada ya ibada? Kama itakuwa ni mazungumzo marefu. Hapana mama, ni mazungumzo mafupi tu. Ulisema kwamba unanikumbuka, lakini mimi sikukumbuki kabisa. Hebu unifafanulie na nikumbushe vizuri mwanangu. Sawa, mimi na rafiki yangu miaka kadhaa iliyopita tuliwawekea msichana mdogo kwenye galileno. Ulikuwa wewe pamoja na sister mzungu. Joni alianza kumsimulia sister huyo ambaye alibaki alikuwa anamsikiliza kwa makini, na wakati ule ule pia akaingia sister mwingine pale ofisini. Dada samahani, baada imeshaanza katekista anasema kwamba nije kukuita. Alimwambia vile sister. Mwambie nimepata dharura kidogo, mwambie sister Lulu asimamie hayo mambo mengine yote ambayo mimi nilikuwa napaswa kuyasimamia. Sawa dada. Sister huyo alijibu vile tu na kisha kutoka taratibu. Ni kweli kabisa, nimekumbuka yule msichana tulikuja naye hapa na alikulia hapa hapa na akaondoka zake huko kuendelea na maisha yake, kwa sababu tulimsomesha vizuri na akaja kupata kazi nzuri pia. Nashukuru sana sister kwa upendo wenu mlioufanya kwa mdogo wangu. Usijali sana kijana wangu. Vipi lakini ukimwona mdogo wako utamwambiaje, ili kusudi atakaporudi siku moja tumwambie kwamba kuna kaka yake alikuja hapa kumtafuta? Nitafurahi sana na kumwambia kwamba nampenda sana. Sawa, nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi hapa. Ngoja nizungumze na simu nje mara moja. Samani. Bila samani mama. Joni alijibu vile na huko alikuwa anajiweka vizuri akiwa na tayari alikuwa ameshavuka hatua ya kwanza ya kujua sehemu ambayo alikuwa analelewa mdogo wake Lina.
Sister huyo sasa mwana mama mtu mzima alitoka nje na ukweli kumevaa mavazi yake ya sare za kitawa, na mara baada ya dakika kama tatu mlango wa ofisi hiyo ulifunguliwa na mwana mama huyo sister aliingia na ukweli kumeongozana na Dina mchumbake na Alex. Walipofika naye akamkalisha kwenye kiti karibia na Joni. Dina alimtazama Joni na Joni alimtazama Dina, na kisha akamtazama sister Matrida, na sister Matrida akawatazama wote Joni pamoja na Dina, na kisha alinyosha mikono yake na kuwashika viganja vya mikono yao. Katika upande wa pili, bidada Ruziana alikuwa bado yuko ndani kwa watu mara baada prokushani za kurushana risasi. Askari wakiwa wamezingira nyumba yao wakichukua maelezo kutokana na tukio ambalo lilikuwa limetokea la mashambulizi ya risasi kutokea kwa watu wasiofahamika. Mzee Marisa mwenyewe pamoja na mke wake walikuwa wamesimama tu wanazungumza na mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi mkoa. Alikuwa anazungumza nao mawili matatu, na ndipo sasa afisa upelelezi aliye chini yake alipokuja. Mkuu, samahani, tumenasa video hizi kutokea kwenye CCTV kamera za nyumba hii wakati wa tukio. Alizungumza vile na ukweli kwa mkabidhi bosi wake huyo laptop ambayo hii ilikuwa imechomekwa flash kabisa. Kazi nzuri sana. Mkuu huyu wa upelelezi alitikisa kichwa akiwa anapokea vielelezo hivyo kutokea kwa askari wake wa chini na kuviangalia. Zinaonyesha nini hizi video? Mzee Malisa aliuliza vile. Ingawa kwa utaratibu wa kipelelezi suruhusiwi kabisa kuonyesha vielelezo kama hivi kabla ya upelelezi kukamilika, lakini ni video fupi tu ambayo nitawaonyesha. Inaonyesha binti ya Ruziana alipotoka nje alikutana na mtu ambaye inaonekana kabisa kwa jinsi walivyoshikana wako na mahusiano ya kimapenzi. Aliwaambia vile wazazi wa Ruziana, na huko alikuwa anaonyesha video hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha Ruziana alikuwa anatoka nje na kukutana na Joni. Walivutana mpaka pembeni, ndipo sasa mara baada ya dakika kama moja ama mbili likaonekana gari lilikuwa linapita, na waliokuwa ndani ya gari hilo wakaanza kuwarushia risasi. Na anaonekana huyo kijana mpenzi wa binti yao ndiye ambaye alikuwa analengwa na kundi hilo ambalo lilikuwa linarusha risasi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa na bunduki akawa anajibu mashambulizi vile vile. Vipi, mnaweza kuniambia huyu kijana mshumba wa binti yenu ni nani? Mkuu huyo wa upelelezi aliwauliza vile mzee Malisa pamoja na mke wake walitoa macho to kuitazama video hiyo na huko alikuwa anatazamana. Ruziana muda ule alikuwa ndani. Mara ghafla kafuatwa na dada wa kanzi ambaye ni house girl. Dada, rafiki yako anakuita nje. Rafiki yangu nani? Marukus. Marukus, kwa nini hajaingia ndani sasa? Ruziana alishtuka kweli kweli na kutoka ndani haraka haraka na kuwapita wazazi wake na askari kimya kimya mpaka nje ya gate kabisa. Akamkuta Marukus kwenye kiti chake. Akasimama tu na kumtazama kwa kumhurumia kijana huyo mpenzi wake wa muda mrefu ambaye kwa sasa walikuwa wameachana. Alikuwa kwenye kiti chake cha magurudumu, yani matairi. Unaendeleaje Ruziana? Mimi niko salama kabisa, sijui wewe unaendeleaje Marukus. Mimi kama navyoniona tu Ruziana, yote haya ni kwa ajili ya kupigania penzi langu tu. Pole sana Marukus, karibu sana ndani. Ndani sitoingia, lakini nimekuletea tu ujumbe wako Ruziana. Ujumbe gani? Ruziana aliuliza vile kijana huyo alitabasamu na kuingiza mkono wake kiunoni, na kisha alichoma bastora ndogo na kumnyoshia bidada huyo Ruziana. Ruziana akashtuka kweli kweli na kubaki alikuwa ametoa macho. Ndipo sasa askari walipoona tukio hilo na kutaka kupiga hatua kuja. Akijaribu mtu yoyote kusogea tu hapa karibu na mtwanga yu risasi sasa hivi. Alizungumza pale Marukus, na huko mkono wake uliokuwa na bastora ulikuwa natetemeka kutokana na hasira ambayo alikuwa nayo. Wazazi wa Ruziana, mzee Malisa pamoja na mke wake nao wakaja kule nje mbio mbio. Marukus, acha, shusha bastora mwanangu. Mzee Malisa alimpiga kelele vile kijana huyo. Usiniulie binti yangu tafadhali sana Marukus. Mama yake na Ruziana naye alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anakimbia mbio mbio. Sio ni sababu yoyote ya kumwacha akiwa hayo huyo. Marukus alizungumza vile na huko mkono wake ulikuwa unatetemeka kweli kweli. Akabonyeza kitufe cha bastora hiyo ndogo na kuacha risansi ambayo hii iliruka na kumpata Ruziana pale pale. Tukielekea tena kule kituoni ambako sister Matrida alikuwa amewaleta Joni pamoja na Dina,
Alionekana alikuwa na watazama tu jione pamoja na Dina na kuwashika mikono yao kwa pamoja. Dina. Abe mama. Nilishwai kukuambia historia yakwe. Jinsi nilivyokupata mpaka nikaja nawe mpaka hapa kituoni ukaanza kulelewa unakumbuka? Ndio nakumbuka vizuri kabisa mama. Umeshawahi kunisimulia historia hiyo zaidi ya mara moja. Nasi nilikuambia kwamba nikiwa na sister mzungu ile wakati ule tunaofadhiliwa na shirika la Love Them yani wapende kwamba tulikukuta ndani ya gari umelazwa viti vya nyuma. Na tukwa tunajua kabisa ulipotokea wala jina lako tukwa tunalijua kabisa. Tukakuchukua na kisha ukatutajia jina lako kwamba naitwa Lina. Sista mzungu akaamua kukuita Dina kwa sababu hatukuwa tunakusikia vizuri matamshi yako. Kwa sababu bado ulikuwa mdogo sana, ulichelewa kuzungumza unakumbuka? Ndio nakumbuka kabisa mama. Kwani kuna kitu gani mama Matrida, mbona unaniambia habari hizo za nyuma sasa hivi kulikuwa ni tena? Dina aliuliza vile. Jioni alibaki tu ametoa macho akiwa anamtazama tu dada huyo. Alikuwa anaunganisha maneno na macho ya sister Matrida ambayo alikuwa anawatazama. Alikuwa ameshaanza kuishi pale ambapo alikuwa anataka kuelekea sister huyo. Na akilinganisha na maswali ambayo alikuwa anamuuliza Dina, picha ikaanza kujichora kichwani kwa jioni mmoja kwa moja. Na alipata hitimisho ya maswali hayo. Dina ndio mdogo wangu Lina au? Jioni alikuwa anajiuliza vile tu moyoni na ukweli alikuwa anamtazama msichana huyo. Ndipo sasa alipokumbuka kuhusu kauli ya Alex kuifananisha picha ya marehemu mamake na bidada huyo. Na kuhusu jeraha kwenye bega la kulia la mdogo wake Lina ambalo hili pia liliona kwa Dina. Ilikuwa ni alama ile ile ya kovu la kuongozwa na pasi wakati akiwa mdogo. Unayemwona pembeni yako Dina, huyo ndiyo kaka yako. Sista alimwambia vile Dina ambaye huyo aligeuka na kisha kumtazama Joni. Ndiyo huyo ni shemeji yangu, rafiki wa Alex, mchumba wangu. Na ni kaka yangu pia mama. Simaanishi hivyo ambavyo navyomaanisha wewe. Manangu ni kwamba Joni ni kaka yako wa damu kabisa ambaye mmepotezana siku nyingi sana tangu mkiwa wadogo. Alikuja kukuweka kwenye gari letu la kanisa tukiwa mimi na sister mzungu bila sisi kujua. Ndipo tulipokuona na kuamua kukuleta huko kwenye kituo chetu na kukulea mtoto yatima. What? Dina alishtuka kweli kweli kusikia habari kama hizo ambazo Joni naye alishtuka kweli kweli. Ingawa alikuwa ameshaanza kuhisi kuhusu uhusiano wake na madadada Dina. Dina alimgeukia Joni na Joni na Isansa alimgeukia bidada huyo Dina. Walitazama na tu uso kwa uso mara baada ya kutambulishwa kuhusu uhusiano wao. Ndani ya jumba la mzee Samba Shadra Kibado alikuwa anatembea tembea tu kwenye baraza la jumba hilo. Na alikuwa anawaanza na kuwazua tu kuhusu bidada Jasmine Kahaba ambaye huyo alikuwa anampenda kweli kweli. Ni kitu gani kinakusumbua siku hizi Shadraki? Mzee Samba alimuuliza vile tu alipomkuta kijana huyo alikuwa anatembea tembea tu mwenyewe kama kichaa. Hakuna kitu chochote kile mzee, mimi niko sawa kabisa. Naona kabisa mapenzi yameshaanza kukuchanganya Shadraki siku hivi za karibuni eh? Mzee huyo alimuuliza vile Shadraki. Shadraki aligeuka tu na kisha kumtazama kisha alimfuata karibu mzee huyo. Sikupanga kuja kuwa na mke na wala kuja maisha yangu yote sijawahi kufikiria kwamba nitakuja kuwa na mwanamke yote wale wa kuishi naye. Lakini sio kwa sasa mzee. Moyo wangu unashindwa kabisa kuzuia. Umeshampenda tayari mwanamke. Kuna mwanamke mwingine ambaye unampenda zaidi ya Jasmine? Ni huyo huyo mzee, ni Jasmine, nahitaji baraka zako. Kama ni Jasmine basi sahau kabisa kuhusu swala la ndoa. Kwa nini mzee? Hata mimi pia namhitaji Jasmine. Mzee Samba alimwambia vile kijana wake huyo kauli ambayo ilimwacha kinywa wazi kabisa. Katika upande mwingine tena kijana Markusi bado alikuwa amenyosha bastora tu kuelekea kwa bidada Luziana na mkono wake bado ulikuwa unatetemeka. Tafadhali sana Markusi usimuumize binti yangu. Yeye kama binadamu anakosea, msamehe alipokukosea. Mama yake na Luziana alilia kweli kweli na huku alikuwa anambembeleza kijana huyo ambaye alikuwa amemnyosha binti yake bastora akiwa anataka kumtwanga risasi. Nilikuwa nakupenda sana Luziana na nilikuwa nakuomba sana unisamehe mara kwa mara. Lakini ukachagua kuwa na mtu mwingine ambaye leo hii amenisababisha ulemavu huu wa kudumu. Kwa sasa siwezi kabisa kutembea mimi mwenyewe na kwenda popote kama nilivyokuwa nataka.
mpaka nitembee na viti vya matairi na makorokoro mengi kama unavyoniona. Nani sasa atanipenda tena Luciana? Unafikiri usiponipenda wewe, nani tena atanipenda? Nijibu basi. Alikuwa anazungumza pale Marcus na huko alikuwa amesharusha risansi moja. Lakini alipiga pembeni kidogo Maruziana hewani na kumtisha kwanza. Marcus, tafadhali sana, wewe sio mtu aina hiyo. Na haya maamuzi ambayo unataka kuyachukua sio sahihi kabisa. Utaniua mimi ndio, lakini na wewe utaishia gerezani tu na ule mavu wako ulionao utapata mateso maradufu. Please shusha bastora yako chini tuzungumze tu mimi pamoja na wewe. Luciana alikuwa anazungumza vile kwa kigugumizi na huko alikuwa anatetemeka mara baada ya kuonjeshwa risansi moja pembeni kama utangulizi tu. Sio mbaya kabisa hata mimi nikishia gerezani tu. Lakini siko tayari kabisa kukuona wewe unapendwa na mtu mwingine, Lucy, siko tayari kabisa kwa hilo. Marcus alicheka kwa sauti na kisha kuzungumza vile. Kijana, tunakuamuru shusha silaha yako chini kabla tuja kumiminia risasi mfululizo hapa. Mkuu wa upelelezi alitoa amri kwa Marcus na kuyeye pamoja na askari wake. Walikuwa wamenyoosha bunduki zao wamemwelekezea kijana huyo na huko alikuwa anapiga hatua kidogo kidogo kumsogelea kwa uangalifu mkubwa. Kumbuka kwamba askari hawa pia walikuwa hapa nyumbani kwa mzee Malisa. Walikuwa wamekuja kuchukuza tukio la kurushiana risasi ambalo hili lilikuwa limetokea muda mfupi uliopita. Atakayethubutu kunikaribia hapa na mtwanga risasi nasema kabisa. Hapana jamani, shusheni silaha zenu chini, mtasababisha binti yangu awe kwenye hatari zaidi. Mzee Malisa aliwakemea vile askari wale akiwa amejawa na wasiwasi mwingi. Na wakati ule wale sasa askari mmoja msaidizi wa mkuu wa upelelezi alisogea pembeni na kisha kuchukua simu yake ya mkononi. Alipiga ikaanza kuita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa. Ndiyo afande, vipi, kuna jipya? Kijana wako Marcus yuko hapa kwa waziri Marisa, amezua taharuki kubwa sana. Anataka kumtwanga risasi binti wa mzee Marisa. Njoo mheshimu wa kabla mambo hayajawa mabaya hapa. Sawa, nakuja sasa hivi hapa, lakini mzuieni kwanza. Nienda kampatie simu kwanza anisikilize kile ambacho nataka kukisema, msimdhuru, nakuja eh. Mzee Mambo alijibu vile tu na askari huyu alienda na simu mpaka karibia na Marcus. Marcus, baba yako anataka kuzungumza nawe kwanza, usichukue hatua yote ile mbaya. Askari huyu alimwambia vile na ukweli kwa naweka sauti kubwa la speaker kwenye simu na kumnyosha kijana huyo. Marcus, mwanangu, swala hilo nimeshaanza kulishughulikia. Acha kabisa hicho ambacho nataka kufanya na nimeshawaagiza askari wasikukamate, sawa? Na kuja mimi mwenyewe sasa hivi hapo. Marcus, mwanangu, umesikia eh? Usije baba sasa hivi wala hutonikuta baba. Marcus alimjibu vile tu babake mzee Mambo na kufyatua risasi ambayo hii ililenga na kisha kumpata Luciana. Alipepesuka na kisha kuanguka chini pale pale na kisha naye akajiwekea bastora kichwani na kujitwanga mwenyewe risasi ambayo hii ilipenya upande mmoja wa kichwa na kutokea upande mwingine wa kichwa. Alianguka na kiti chake cha magurudumu pale pale mpaka sakafuni na kulamba mchanga. Marcus, baba yake alipiga makelele vile kwenye simu ambayo bado ilikuwa inaendelea tu kwa hewani. Luciana, baba pamoja na mama yake na Luciana walipiga mayowe kweli kweli na huko alikuwa anamkimbilia binti yao ambaye alikuwa ameanguka chini mara baada ya kutandikwa risansi na damu zilikuwa zinamvuja tu. Dina pamoja na John walibaki walikuwa wanatazama na tu kwa mshangao. Na macho yao wakayarudisha kule kwa sister Matrid ambaye huyu alitamasamu. Hatimaye sasa Mungu amewakutanisha tena. Lina, mdogo wangu, haiwezekani kabisa jambo hili. Wewe ndio kaka yangu? Haiwezekani. Ni mimi Lina. Na hilo jeraha lako la kwenye bega ni kwa sababu ya pasi ambayo ilikuwa ni uzembe wangu mimi. Kwa sababu nilitoka chumbani kwangu nikaenda kukufuatia nguo ya kuvaa, nikasahau kwamba wewe ni mtoto ambaye unahitaji uangalizi. Ndipo sasa ulipoingia chumbani kwangu na mimi nikiwa nimeacha pasi ya umeme ikiwa na moto, ndipo ukaungua. Ni mimi kaka yako Lina. Mimi sina kaka kabisa na sina wazazi, niko peke yangu tu katika dunia. Dina alizungumza vile tu na kusimama akatoka na ukweli kwa nalia machozi. Na alipofika nje alikutana na Alexi ambaye huyu alikuwa anamsubiria kule nje. Vipi Dina, kuna kitu gani tena? Mbona unatoka huko nalia? Tuondoke Alex, sitaje tena kuendelea kukaa hapa. Ndiyo, lakini sio, ungeniambia kwanza kuna kitu gani ili kusudi na mimi nipate kujua. Dina, utanikuta kwenye gari.
Dina alijibu vile tu na kisha kuondoka zake kuelekea kwenye gari. Na kwa Alexi alikuwa anamfuata nyuma nyuma kwa kusita sita. Alikuwa anatamani bado kujua sababu ya mpenzi wake huyo kulia ambaye ni ngumu kabisa kutoa machozi siku zote. Alexi alipogeuka alikutana na John ambaye huyu alikuwa anatoka ofisini kwa sister. Alimfuata na kisha kumkunja rafiki yake huyo shati. Umefanya kitu gani Dina mpaka natoka na uko analia? Niambie John umefanya kitu gani mpenzi wangu? Alikuwa anazungumza pale Alexi na huko alikuwa anamtikisa tikisa John. John alibaki tu alikuwa amezubaa akiwa anakosa hata cha kujibu. Tuli Alexi na kueleze. Iko hivi. Dina leo ndio amegundua kwamba mimi ni kaka yake na ndicho ambacho kimemkasirisha. Na kinamuliza kwa sababu bado ako na maswali mengi kichwani kuhusu ukweli wa maisha yake. Unadanganya John, wewe sio kaka wa Dina. Wewe sio kaka wa mpenzi wangu mimi, endelea kufanya utafiti wako vizuri kwa mara nyingine tena John. Na safari nyingine nikiona machozi ya Dina tena kwa ajili yako, basi sintokusamehe kabisa hata mara moja, hata kama najua wewe ni rafiki yangu. Alexi alizungumza vile kwa hasira na kumsukuma John kisha aliondoka zake na yakaingia kwenye gari na akaondoka kwa kasi akimwacha John alikuwa amesimama tu peke yake hana cha kufanya. Ndipo sasa sister Matilda alimfuata John na kumshika begani akamgeukea na kisha kumtazama. Usijali kabisa mwanangu, weka na taratibu na kisha mwelekezi atakuelewa tu. Alimwambia vile John ambaye huyo alitikisa kichwa na kuishika mikono ya mwanamama huyo. Akaibusu na kisha kupokea baraka. Akakabidhi cheki ya pesa kwa ajili ya kuwalipa wale mafundi waliokuwa naendelea na ujenzi. Na yakaondoka tu na gari lake taratibu. Katika upande mwingine tena zipu ya branketi maarumu la kuhifadhia maiti ilikuwa nafungwa. Ndani kulikuwa na mwili wa kijana Markus ambaye huyu alikuwa amepoteza maisha kwa kujipiga risansi ya kichwa mwenyewe. Mwili huo uliokuwa ndani ya branketi na juu ya kitanda ulikuwa umeingizwa kwenye gari la ugonjwa ambulensi. Ilikuwa ni nje ya jumba la waziri wa kilimo, uvuvi na ufugaji Mheshimiwa Malisa, na kwa waziri mambo alikuwa amesimama tuli tu machozi yake na mlengalenga. Wakati maiti ya kijana wake huyo ikiwa inaondolewa katika eneo la tukio, na huku mke wake alikuwa analia kilio kikali kweli kweli, alikuwa amekaa tu chini na kuzungumza maneno mengi ya uchungu. Maafisa wa upelelezi kutoka jeshi la polisi walikuwa naendelea tu kuchukua vidhibiti katika eneo la tukio, na huku walikuwa nahojiana na baadhi ya mashahidi wakiwemo askari wenyewe kwa wenyewe ambao walikuwepo katika eneo la tukio. Na gari la wagonjwa ambulensi halikuwa moja tu, lilikuwa na jingine pembeni ambalo hili bidada Luziana alikuwa kwenye kitanda cha wagonjwa maututi, na huku alikuwa amewekewa chupa ya oksijeni. Aliingizwa taratibu ndani ya gari na huku alikuwa amefunika macho yake akiwa anashindikizwa na mama yake na kaka yake Lucas kwa ajili ya kuwahishwa hospitali. Yote ilikuwa na mara baada ya kutandikwa risansi iliyompata begani karibu kabisa na kifua. Mzee Mambo alimfuata mzee Malisa na huku kamanda wa polisi mkoa akiwa amewafuata kujaribu kuzuia iwapo kutatokea ugomvi wa aina yoyote kati yao. Malisa, kwa ile jambo ambalo limetendeka leo hapa jibari kwako, la uhai wa mtoto wangu Markus kupoteza maisha kwa ajili ya binti yako, sinto kusame kabisa Malisa. Alizungumza pale kwa hasira kwa kweli mzee Mambo, na huku mikono yake ilikuwa inamtetemeka. Sidhani kama itakuwa ni sahihi kupia na maneno ya vitisho na shutuma katika wakati ambao kila mmoja wetu yupo katika kipindi cha majonzi mzee Mambo. Mzee Malisa alizungumza pale kistaarabu kabisa, na huku mzee Mambo alikuwa amemkata jicho mzazi huyu wa Luziana na kisha aligeuka tu na huku alikuwa anatetemeka kuelekea kwenye gari lake. Alikuwa na usindikiza msafara wa gari la wagonjwa ambalo hili lilikuwa limebeba maiti ya kijana wake Markus. Jioni mida hii alikuwa kwenye gari lake tu amejawa na mawazo sana kuhusu kilichokuwa kimetokea leo kuhusu yeye na Dina, kwamba ni mtu na dada yake. Alikuwa ameiona hasira ya waziwazi kabisa ya mdogo wake Dina. Akapita kwenye baa moja na kisha kuamua kuliegesha gari lake. Akashuka na kuingia kwenye baa hiyo kimya kimya. Nikudumia kitu gani Henson boy? Ilisikika sauti nyororo ya bidada mrembo ambaye huyu alikuwa ni mhudumu wa pale. Alikuwa amevaa sketi fupi juu ya mapaja yake na alikuwa ameumbwa kaumbika kule kweli. Naomba nipatie maji tu. Maji tu jamani kaka, kama wewe Henson boy jamani unaingia baa kama hii alafu nakunywa maji tu, sio kweli bana. Manunafu onekana tu na mawazo mengi sana eh.
na kwa kawaida maji huwa hayaondoi kabisa mawazo. Cha kufanya giza kitu kikali kikali hivi kama mvinyo, ama Johnny Walker, ama French Pride, zote ambazo nazitaja na nyingine ambazo nazijua wewe zilete tu zote. Johnny alimjibu vile tu bidada huyo kwa sababu alimuona alikuwa na maneno mengi mwanamke huyo ambaye aliona kwamba yalikuwa anamchosha tu maneno haya. Zote hizo tamaliza kweli jamani? Bidada huyo alimuuliza vile tu Johnny na huko alikuwa anamrembulia rembulia macho. Johnny akaijua shida ya bidada huyo kwamba alikuwa ni changudoa. Alikuwa anatafuta mwanaume wa kulala naye kwa sababu ya malipo. Akatoa noti nyekundu 3 shilingi 30,000 na kisha kumpatia. Unaweza kwenda. Vipi unanichukua ama tutafanya wapi? Bidada huyo alimnongoneza vile Johnny sikioni akiwa anampapasa papasa begani. Lakini Johnny akaukamata mkono wa mwanadada huyo. Niletee vinywaji. Alimjibu vile tu bidada huyo ambaye alikuwa anavutia biashara. Akatikisha kisho na kuondoka zake taratibu kwa mwendo wa kuringalinga. Na alipopiga hatua chache tu alikutana na wanaume watatu ambao hawa walikuwa wamepanda hewani kweli kweli, wakamzuia asiendelee na safari yake. Yani mmenifuata mpaka huku? Kwani mimi nimewafanya kitu gani jamani? Si watake, mbona mnanilazimisha? Mnataka kuniwekea madawa yenu ya kulevu katika mwili wangu ni asafirishe? Mimi sitaki. Yule mwanamke alianza kulalamika mara baada ya kuona wale wanaume. We mwanamke, twende uko, nazungumza nini wakati umeshakula pesa yangu wewe? Mmoja ambaye huyo ndiye alikuwa kiongozi alimwambia vile. Mimi sitaki bwana, biashara zenu za kunichoma masindano sitaki, tafuteni mwingine wa kusafirisha madawa yenu ya kulevya, mimi sitaki. Unazungumza vitu gani wewe mwanamke? Njoo hapa, tunaondoka na wewe hapa na ukalipe pesa zetu ambazo umekula. Wanaume wale walimshika mwanamke huyu wakiwa namvuta kila nzima, na yeye alikuwa anabaki analalamika tu. Johnny alikuwa mezani kwake anawaza tu mambo yake muda ule. Vipi, mbona hakuna hata mtu mmoja ambaye anaenda kumsaidia yule dada jamani? Jamaa mmoja aliyekuwa amekaa pembeni na mwenzake akauliza vile. Usitubutu kabisa kujifanya unafungwa mdomo wako wetu, unajifanya msamaria mwema, unataka sijui kumsaidia huyo mdada? Maana wale jamaa wake kupiga wanangua mpaka meno kabisa. Na tunakusahau kabisa kama ni wewe katika umtaa. Du? Mwenzake alisha kuguna tu. Mwachieni huyo dada. Johnny alizungumza vile na huku alikuwa anachezea chezea vidole vyake mezani. Watu wote walikuwa kimya tu wamekaa kwenye meza zao. Walikuwa nashindwa kabisa kutoa msaada kwa mwanadada huyo kwa kuhofia wale jamaa kwa jinsi walivyokuwa wabambe na wasiokuwa na huruma. Wakamgeukia Johnny na wengine wakianza kumsikitikia tu kwa kitendo chake cha kununua ugomvi usiomhusu kutokea kwenye genge la wababe hao. Majamaa hao sasa watatu waligeuka na kisha kumtazama Johnny, na kisha kiongozi wao akamfuata Johnny taratibu mpaka kwenye meza yake, akamuinamia uso wake na kumtazama usoni kwa karibu. Umesemaje kijana? Hebu rudia tena, sijakusikia vizuri. Jamaa huyo mwenye upara ambaye ni kiongozi wa wenzake alizungumza vile na huku alikuwa anamsogezea Johnny uso wake, na huku watu waliokuwa pembeni walikuwa anamtazama tu Johnny na kumhurumia. Walikuwa wanajua shughuli nzito ambayo Johnny atakuja kukutana nayo kutokea kwa jamaa huyo ambaye ndio alikuwa anamiliki kundi hilo maalum ambalo lilikuwa linafanya shughuli za uparaji na ukabaji wa mchana kweupe, na tena unatoa kitu mwenyewe. Usipotua kwa yale unaumizwa kwanza mpaka utakapotua mwenyewe. Na mpaka utakapokuwa umetoa basi mwili wako utakuwa umeharibiwa vibaya. Huwasiwezi kuzungumza neno moja mara mbili. Nafikiri kutokea kwako kule mpaka kuja hapa inamaanisha kwamba tayari ulishanisikia na ukachukua hatua. Johnny alimjibu vile jamaa huyo na ukweli kwa mainua uso wake akiwa anamtazama. Jamaa hakuamini kabisa majibu ambayo alikuwa anapewa na kijana huyo ambaye alikuwa na mwili mdogo kimonekano, na tena alikuwa ni mwembamba kabisa. Aliwageukia tu wenzake wawili ambao alikuwa amefuatana nao waliobaki wamemshikilia tu yule mwanamke. Aliwatazama na kisha wakamonyesha dole kumaanisha kwamba amalize kazi tu, kazi hiyo ilikuwa ni ndogo sana kwake. Na kisha aliwatazama wateja wengine waliokuwa kwenye meza zao. Hawa walikuwa kimya tu wakimsikitikia tu Johnny. Walikuwa natamani akimbie, maana wao maisha yao walikuwa wameshazoea. Na kulikuwa na askari mmoja miongoni mwa wateja wale alikuwa kwenye sare zake kabisa. Alianza kuinuka taratibu kusudi aondoke zake.
kwa sababu macho ya wateja wengine yalikuwa yanamtazama yeye akitamani kumuona akiwa anachukua hatua gani yeye kama mlinzi wa raia na mali zake, na wakati yeye bado maisha yalikuwa anayataka. Ndipo sasa askari huyo akajifanya alikuwa anaelekea chooni, na huko alikuwa anapandisha panisha suruali yake vizuri. Jamaa mmoja alimuona na kumfuata huko huko chooni. Kikawaida jamaa hawa wakiingia haruhusiwi kabisa mtu yeyote kuinuka na kwenda popote pale mpaka watakapokusanya walichokitaka na kisha kuondoka zao, ndipo watu wengine mnaruhusiwa kuondoka pia. Jioni alibaki alikuwa anaangalia na tu na huyo jamaa ambaye alikuwa na utamani kweli kweli uso wa Jioni. Akainua ngumi yake ghafla ghafla tu na kumlenga usoni. Lakini Jioni alikuwa ameshahisi kulikuwa na ngumi inatupa na kuyasoma tu macho ya yule jamaa. Alikopesha uso wake, ngumi hiyo ikapita kama upepo na kisha kaurudisha uso wake. Jamaa alitaka kurudia ngumi nyingine tena, lakini Jioni akamwahi kwa kumbana na miguu ya meza hiyo ya chuma. Jamaa alitoa macho na kusindikizwa na teke zito chini ya meza ambalo hili lilikwenda kutua kwenye nyeti zake. Alibaki alikuwa anajitazama tu huko alikuwa amejishika mbele kwenye suruali. Akaburuziwa meza na kupigwa nayo ikampeleka chini, akaporomokea kwenye viti vya pembeni ambavyo havikuwa na wateja. Mwenzake mmoja kuona vile sasa akaja mbio kwa ajili ya kutaka kumsaidia. Alikuwa anataka kumkamata Jioni. Aliingia chini ya meza na kisha kutoka upande wa pili. Akawa sasa anamzungusha zungusha bibi mmoja ambaye huyu alikuwa anakula. Akaona isiwe tabu. Akanyanyua kiti kimoja na kisha akambamiza na shule jamaa wa nyuma kichwani kwenye upara wake. Ndipo sasa jamaa huyu akalegea kabisa macho na kuanguka chini akapoteza fahamu. Shenzi kabisa nye. Kwedi na adabu. Bibi alizungumza pale na kukaa kwenye kiti chake na ukweli kwa namnyoshia Jioni dole gumba kwamba asilegeze aendelee kukanza kuashikisha adabu vile vile. Wateja wengine walikuwa naogopa kweli kweli kuingilia ugomvi kwa sababu walijua jamaa walikuwa ni wengi wale. Jamaa yule aliyebaki amemshikilia yule mwanamke sasa alipona wenzake wawili walikuwa wameshadhibitiwa. Akaweka vidole mdomoni na kisha kupiga meruzi mikali ili kusudi kuwaita wengine. Yule dada alitumia mwanya huo sasa akaukamata mkono yule jamaa aliyemkaba akaungata pale pale kwa sababu alikuwa amejisahau akaregeza kabali. Jamaa akapiga makelele makali na kisha kumsukuma yule mwanamke ambaye kabla hajaanguka kwenye viti na meza akadakwa na mkono wa Jioni na kuangukia kifuani mwake. Akatulia tu kwa sekunde kadhaa kifuani kwa mwanaume huyo, na huko alikuwa na tabasamu na akanzungushwa na kutegeshwa kiti kwa mguu akakaa vizuri kabisa. Jamaa aliyebaki alibaki alikuwa amesimama tu, na muda ule ule wenzake wengine kumi walikuwa naingia na visu na magongo mikononi. Nani huyo ambaye anathubutu kujifanya mwamba mbele yetu sisi? Kiongozi wa genge hilo alizungumza vile. Watu wote walikuwa naogopa kweli kweli na kutetemeka. Wakanyosha vidole kwa Jioni wasije wakaingizwa kwenye ugomvi ambao hawajaununua kabisa. Ni ule kijana pale pamoja na mimi hapa mlikuwa mnasemaje? Bibi kama kawaida yake alijibu vile. Alisimama na wigi lake la vibanio banio kichwani mwake. Wale jamaa walitazamana na kucheka kwa koda kwamba kumbe walikuwa wawili tu. Wakaona kwanza wamfuate huyo bibi mwenye maneno mengi ambaye alimbamiza mwenza wa kiti na kumzimisha ili kusudi wamtulize, ndipo sasa wamfuate bwana Jioni. Bibi alibaki tu amesimama na alikuwa anapepesuka pepesuka kutokana na viatu virefu ambavyo alikuwa amevivaa ambavyo hivi alikuwa amenunuliwa na wajukuu zake. Bibi akaona isiwe tabu. Akanyanyua kiti kimoja tayari kwa ajili ya kujihami kusudi ya mbamizi atakayekuja kujaribu kumshika. Na jamaa huyo alipofika tu hakuuliza. Akarusha teke moja zito akimlenga bibi huyo kifuani. Lakini teke hilo kabla halijamfikia bibi huyo likadakwa na mkono wa mwanaume ambaye huyo alijitokeza na kusimama mbele ya bibi huyo jasiri, na kisha akazunguka na mguu wa jamaa huyo akaunyonga pale pale. Jamaa alibaki alikuwa anapiga makelele tu. Akamkalisha mpaka kwenye kiti jamaa huyo akabaki alikuwa ameshikilia mguu wake anaugulia tu maumivu. Na kisha Jioni alimkonyesha bibi huyo ambaye hakuuliza. Akakishusha kiti ambacho alikuwa amekibeba na kumamiza jamaa huyo naye akatulia tuli. Bibi akawa sasa ameshawatuliza watu wawili na Jioni alikuwa amemtuliza mtu mmoja. Nendeni, mnashangaa kitu gani? Kiongozi wa kundi hilo aliwaamrisha vile wote wakaanza kumfuata Jioni wakiwa na magongo yao na visu mikononi. Jioni alipanda juu ya meza moja kwa subiria tu. Safi kabisa, na ningekuwa na mjukuu mmoja kama wewe ningeishi miaka zaidi ya 100.
Bibi huyo wa miaka zaidi ya 70 lakini akiwa amevaa gauni la kisichana kabisa na viatu virefu na wigi kichwani na uko usoni na kama amejipaka makeup za kutosha, alitulia tu na kumpigia makofi Joni na wateja wote wakaona aibu. Yani kunyanyuka kupambana wanaogopa na hata makofi nayo wasipige. Wakaungana na bibi kumpongeza Joni kwa ushujaa wake wa kupambana. Jamaa walikuja na kumvamia Joni ambaye huyu akiwa juu ya meza sira yake kubwa ya kuzuia visu vyao na magongo kilikuwa ni kiti tu, akaanza kuwachezesha kindumbendumbwe. Wao wakiwa watano na yeye alikuwa ni mmoja amesimama tu juu ya meza. Kiongozi wao alikuwa amebaki tu na msaidizi wake. Walibaki wanatazama tu wenzao hao mmoja mmoja akiwa anaangushwa chini mpaka wote wakaisha. Nenda na wewe. Jamaa huyo alimuamrisha vile wale mmoja aliyekuwa amebaki, ambaye alitikisha kichwa kigoma kwenda mara baada kwa wenzake wote walikuwa wamepigwa. Na kiongozi huyo alipogeuka na kumtazama Joni, chupa ya soda ilirushwa juu juu na kumpiga usoni kwenye paji la uso wake kamchana. Wateja wote wakainuka na kuanza kuarushia sahani na chupa za soda wale wawili waliobakia, mpaka vijiko pamoja na uma pia, na huko alikuwa anawakimbiza mpaka nje. Na wale waliobaki walikuwa naendelea tu kupigwa na viti. Joni akarudi na kukaa kwenye kiti chake, akiwaacha wale watu walikuwa naendelea tu kuwabonda wale majeruhi wa kipigo chake. Meneja wa eneo hilo la baa pamoja na mgahawa alitoka kutokea kule ambako amejificha na kumfuata Joni taratibu. Unatumia kinywaji gani kijana wangu? Natumia maji tu, Joni alijibu vile. Hapana bwana, huwezi kunywa maji tu. Hebu mwandalie na kuku hapo wa kukanga haraka haraka. Meneja aliagiza vile wahudumu wakaanza kuhangaika kumtayarishia chakula, na huko wengine walikuwa napanga panga viti pamoja na meza. Mara baada ya jamaa wale kukimbia, wengine wakiwa wamezirai kabisa, wakabebwa na kwenda kutupa nje. Taarifa ya habari ya saa inayokuja kutokea hapa kwa mota Saritune kwamba binti wa waziri wa kilimo, uvuvi na ufugaji Mheshimiwa Malisa anayeitwa Luziana bado yuko hospitali akiendelea kupokea matibabu mara baada ya kujeruhiwa kwa risasi na kijana mtoto wa waziri wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Mambo aitwaye Marukus, ambaye mara baada ya kutekeleza tukio hilo naye amejiua kwa kujipiga risasi kichwani. Jeshi la polisi linaendelea. Luziana! Joni alipiga kelele kama kisha kweli kweli mara baada ya kuona na kusikia taarifa kama hizo. Watu waligeuka tu na kisha kumtazama. Luziana akiwa ndani ya hospitali kuu ya jeshi, ambayo familia za viongozi hupendelea kutibiwa hapo kwa sababu za kiusalama, alikuwa amelazwa odini na amewekewa chupa ya oksijeni akiwa na drip ya damu pamoja na maji. Alikuwa amelala kitandani tufahamu zikiwa zijamrudia bado, na huko kipimo cha mapigo ya moyo cha kielektroniki kilikuwa kinaonyesha mapigo ya moyo ya bidada huyo yako chini mno na yakisoma alama yani ba 10 tu za mwisho, ambazo hizi kama zitashuka zaidi chini na kusoma sifuri, basi utakuwa mwisho kabisa wa maisha ya bidada huyo. Jina litabadilika na atapewa jina jipya la kumtangulia kabla ya jina lake halisi. Ataitwa marehemu Luziana, jina ambalo humtangulia kila mtu ambaye amefariki, na kibadilishwa kwa wengine ambao wanaitwa hayati. Mama pamoja na baba yake pamoja na kaka yake Rukas walibaki pembeni tu makitara chake. Walikuwa misimama tu na huku walikuwa ni wanyonge kweli kweli. Mama Luziana muda wote alikuwa anamwagikwa tu na machozi. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.